Bwana asifiwe. Majina naitwa Ferikasta Kanini, nimeokoka na nampenda Yesu. Kitu ya kwanza namshukuru Mungu, ilikuwa siku tulikuja huko kwa Zilani, mama akiwa mgonjwa na sistangu akiwa mgonjwa. Tulikuja na tukaona Mungu akitenda miujiza. Mamangu alikuwa na shida ya pancreas, ilikuwa ina leak. So alikuwa na problem ya kusema. Ilikuwa ina leak aje? Yani ilikuwa cancerous. Ilikuwa cancerous, then ilikuwa ina mwanga acid na mchoma. So hiyo problem ikabidi tumpeleke hospitali. So venye tulimpeleka hospitali, tulienda tukaambiwa akona hiyo na akona ile mshipa ndogo imejaa mawe. So ikabidi aende afanyiwe scan, akafanyiwa operation. So ile harakati ya kufanyiwa operation alikuwa amelemewa sana hospitali. So tukamtoa hospitali, tukamleta kwa Nzilani. Na sistangu inaitwa Wanzela. Tukamleta kwa Prophetess. Prophetess Wanzela. Amen. Tukamleta kwa Wanzela. Na sistangu na yeye alikuwa na shida ya vizingino. Hapo anaweza tembea. Vizingino zake akikanyanga chini alikuwa nasikia ni kama anadungwa na misumari. Sasa hii namshukuru Mungu. Mamangu amepona. Mungu kanza imepona. Hiyo yote imepona. Kila kitu imepona, hata sikiangi maumivu yoyote. Sistangu na yeye amepona. Mungu akamuinua, amefungua chachi yake. Tunashukuru Mungu, tunasema ni asante. Mungu akubariki na akuongezee hiyo kibali ya kusaidia wengine kama sisi wenye ulitusaidia. We thank God, but najua hata mko hapa kwa sababu ya testimony. Amen. Uko hapa kwa ajili ya kitu ingine, si ndio? Ni kweli. Huyu ni mzee. Huyu ni mzee wangu. Okay, sawa basi. It's okay.